ni jambo zito Mungu kujihudhurisha pamoja na nyinyi. Ni jambo zito Mungu kujihudhurisha pamoja nasi. Ni jambo kubwa sana. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kumkaribisha pasta. Tutakwenda kuendelea. Bwana asifiwe. Amen. Naomba tusimame, naomba tusimame. Tutaimba wimbo wa kuabudu. Tutaimba wimbo wa kuabudu. Wimbo mfupi. Tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Every heart in this room, Kusa Baba, Kusa Mioyo Yetu,
Gusa akili zetu Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Na kupenda Bwana tunakushukuru ni kwa jina la Yesu. And everybody say amen. Amen. Tumpigie Mungu makofi. Ukiwa bado umesimama. Ukiwa bado umesimama. Napenda ujue kuja nyumbani mwa Bwana au kuja kanisani ni amri tulionayo ambayo Yesu aliweka. Lakini ilianza hata kabla Yesu hajaja kwenda kwenye sinagogi, kwenda mahali pa Bwana, kwenda mahali pa kukutania na Mungu. Kuna kitu maalum kinafanyika ndani ya kanisa ambacho nyumbani kwako hakiwezi kufanyika. Maana kama kila kitu cha kanisani kingefanyika nyumbani, kuna watu wasingekanyaga kanisani kabisa. Lakini Mungu amefanya hivyo kwa makusudi. Unapojiandaa kwenda nyumbani mwa Bwana, na kuambia uwe unapenda au upendi, shetani anakupinga. Na akifanikiwa kukupinga vizuri, hata kuzuia uende kanisani, ila atakufanya uende kanisa ambalo ndani ya hilo kanisa hakuna kinachotokea. Si kila sinagogi Bwana anatembea. Sio kila kanisa Bwana anazungumza. Sio kila kanisa unaukuta uwepo wa Mungu. Ni baadhi tu ya makanisa utakuta kuna nguvu ya Mungu, na hayo makanisa yanapingwa na shetani. Naomba kibodi peke yake. Kwa sababu hiyo, lazima unaamka asubuhi unajiambia, hapa nilipo napingwa na shetani kwenda kanisa ninalokwenda. Shetani akifanikiwa kukuweka kwenye kanisa ambalo hakuna kinachotokea, atakuzubaisha ukae ndani ya kanisa miaka nenda miaka rudi, na matatizo yako yale yale, usimuone Bwana. Na kazi ya shetani ni kutuweka mahali ambapo hatuwezi kumsikia Mungu. Ukianza kwenda mahali Bwana anazungumza, Bwana anatembea, Bwana anatenda kazi, utaanza kuona vipingamizi mbalimbali. Utaanza kuona mahali pengine shetani hata anainua watu wa kukuvunja moyo usiende. Lakini ukijua kuweka machoko kwa Bwana, ukajua kumtofautisha Mungu na mwanadamu, lazima ujue namna kuweka mguu wako chini. Put your foot down. Ujiambie kwamba ninakwenda nyumbani kwa Bwana kwa sababu huko liko jambo kwa ajili yangu. Liko jambo kwa ajili yangu. Uzima wa maisha yangu, uzima wa mbele yangu, future yangu imeshikana na mahali Bwana alipo. Shetani ananipinga, watu wananipinga, mambo yananipinga, hata tabia zangu zinanipinga. Lakini lazima niende nyumbani kwa Bwana, maana uzima wangu uko huko. Haleluya! Nimesema haleluya! Haleluya! Lazima umpinge shetani. Anapokupinga usiende nyumbani mwa Bwana. Shika mkono wa jirani yako. Haleluya! Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina, funika macho yako. Jesus. May you do more. Katika jina la Yesu. Utakwenda kumuombea uliyemshika mkono. Na ni maombi yangu kwamba wewe ndani yako iko nguvu inaweza kuingia na ikafanya mambo kwa jirani yako. Kwa maombi yako yanaweza kusikika kwa Bwana akatenda jambo kwa jirani yako. Muombe jirani yako, anza kuombea na kuvunja vinavyompinga asiende nyumbani mwa Bwana. Hebu tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Jehova, wewe ni moto ulao, wewe ni nguvu, wewe Baba, kwako liko kila jambo, hakuna linaloshindikana kwako. Umesema niite nitaitika, niite nitaitika, maana wewe unaonesha mambo makubwa. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto tunaomba Jehova, huyo uliyeshika mkono, huyo aliyeshika mkono, ukamguse kila kinachompinga, ninakiteketeza, ninakivunja, nakibomoa kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Jehova, asante Mtakatifu.
Tenda kazi yako. Tenda kazi yako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila mapepo. Mapepo isikiliza. Mapepo isikiliza. Moto naweka juu yako. Naweka moto. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto. Moto kwa jina la Yesu. Na kukemea pepo na yopinga watu wa Mungu. Toka kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Mtakatifu. In Jesus name. And everybody say amen. Everybody say amen. Everybody shout hallelujah. Ukiwa bado umesimama. Ukiwa bado umesimama. Tukwenda kusoma maneno ya Mungu pamoja ukiwa bado umesimama. Usikae kabisa. Tuna kazi ya kufanya leo asubuhi. Ulisikia neno. Kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 mpaka wa 10. Kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema hivi, tutasoma kwa Kiswahili sisi sote. Tutasoma kwa Kiswahili sisi sote. Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 mpaka wa 10. Hebu tusome. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua? Mimi Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Funika macho yako. Baba, kwa jina la Yesu, mioyo yetu na ufahamu wetu ni vya muhimu sana kukufuata wewe. If any of this is corrupted, we will fail you. Ikiwa kati ya moyo na ufahamu kimoja wapo kitaharibika, tutapata shida kufuata njia zako. Sema nasi leo. Gusa kila moyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema nasi leo Bwana. Sema nasi leo Mtakatifu. Sema nasi Jehova. In Jesus name. And everybody say amen. Kwa bado umesimama. Nataka niseme maneno haya alafu utakaa. Upendo wa kumpenda mtu yeyote unaanzia kwenye macho. Macho yakipata shida, masikio. Masikio yakisikia mambo mazuri ya mtu, moyo unadaka. Chochote kinachopita kwenye macho au kwenye masikio kisipopata nafasi kwenye moyo, kimekwenda. Na huwezi kumpenda Mungu na kumfuata Mungu kama macho yako au masikio yako havijaona na kusikia mambo mazuri kuhusu Mungu. Na mahali pengine unaweza ukasikia bado isifanye kazi mpaka uone kwa macho. Tena pale ambapo unaona visivyowezekana kwa akili. Visivyowezekana kwa akili. Macho yakiona yanaanza
pasipo na shida imekata kinachokwenda moyoni. Mnanisikia? Mnanisikia? Akili ikiwa corrupted, ufahamu ukipata shida, una limiti vinavyokwenda moyoni. The same talking kikipita kibaya kwenye macho au kwenye masikio, kikatumbukilo kwenye moyo, shida. Mnanisikia? Yako maeneo mawili makubwa ambayo shetani anaamka na yafikiria, na analala anayafikiria, anatembea anayafikiria, na anafanya shughuli zake anayafikiria, anapanga mipango anayafikiria. Maeneo mawili, ufahamu na moyo. Unanisikia? Maana shetani anajua nikigusa katika hivi viwili nimemkamata mwanadamu. Niko corrupt akili yake au ufahamu wake, nikiweka mambo mabaya kwenye ufahamu wake na moyo ukapokea, tayari nimelimit namna huyu anavyomwamini Mungu. Naomba ukae, naomba microphone yangu itengenezwe vizuri zaidi. Mchana wa leo, kama una shughuli nyingi, kama una mambo mengi, unaangalia text kwenye simu yako, unaangalia Facebook kwenye simu yako, unaangalia nani amekutumia ujumbe, nataka unipatie dakika 30 tu. Dakika 30 tu niseme asubuhi ya leo. Iache simu yako, na nimekuwa nawatia moyo tuweze kutumia Biblia na situstumie simu peke yake. Maana simu ikianza kuingia message mbalimbali, hautaweza kufocus. Haleluya. Haleluya. Tutaangalia maana za maneno machache. Tukiangalia maana za haya maneno machache, nitasema kile ambacho natamani kukisema moyoni, ambacho kitakusaidia. Ukisikilize kama ujumbe au kama knowledge unaohitaji unapotembea na Mungu. Wote hapa tuna adui mmoja anaitwa shetani. Maandiko yanasema mshtaki wako ibilisi kama simba au ngurumai hutafuta tafuta mtu ammeze. Adui yetu ni mmoja anaitwa shetani. Tuangalie maeneo ambayo shetani huwa anaweza akajihudhurisha, anayatafuta, akipata nafasi kwenye hayo maeneo tuna shida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungale jirani yako, mwambie na furahi kukuona asubuhi ya leo. Shike mkono. Salimia mwanisho unampenda. Si msalimia kigangwe gangwe. Kajua una anointing kubwa asubuhi ya leo. Watu mwingine unamsalimia mtu umejaa upako. Nakunja macho na sura kidogo na mwenye habari yako. Haleluya. Nafurahi kuwaona wote bila kuacha kumtamka mama yangu, mama Boke. Tunampenda sana mama Peter. Bwana asifiwe. Tusingempata Peter, hata mama tusingempata. Haleluya. Tusingempata Peter tukampata na kama jamani Pamela. Haleluya.
Ukiona Peter anaendelea kuwepo NBC na Pamela anaendelea kuwepo NBC, ujue Bwana anatenda kazi. Amen. Mama, Mungu akubariki, tunafurahi kukuona. Tunakupenda sana. Bwana asifiwe. Tutasoma tena ule mstari wa Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 na 10. Tuchambue vitu kwa utaratibu kidogo. Nataka tuweke akili zetu kwenye ufahamu. Unajua hakuna kitu kibaya kama ujinga. Na kila mmoja wetu hapa ndani, kwanza tulipozaliwa, maandiko yanasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Huu ni mstari. Unapotoka tumboni kwa mama, unatoka na ujinga. Unanisikia? Haijalishi ulizaliwa hospitali gani. Unanisikia? Haijalishi ulizaliwa kwenye nyumba ya kitajiri namna gani. Unaweza kuzaliwa nyumba ya kitajiri na masomi wamesoma mpaka wajielewi. Ukitoka tumboni, jinga. Tuko pamoja. Maisha, nimefundisha hii kwa hiyo unanisikiza, nisikize umetulia sana. Maisha unayoishi na unavyokuzwa, mafundisho unayopewa ya roho na ya mwili yanaanza kupunguza ujinga, maana ujinga unakumekaa kwenye maeneo hayo mawili. Eneo la kiroho na eneo la kimwili. Maisha, sema maisha. Maisha. Kama una mdomo nataka utamke. Sema maisha. Maisha. Yanatupeleka mahali kuna kuwa na msukumo au pressure ambayo inatufanya tunalalia upande mmoja kuondoa ujinga wa mwili. Tunabakia sana kuwa wajinga kiroho. Hivi viwili visipotengenezwa kwa utaratibu mzuri ni shida. Mnanisikia? Mnanisikia? Kanisa ni mahali ambapo tunashughulika na moyo. Shule au chuo kinashughulika na akili. Lakini ni Mungu ajioneshe mwenye nguvu. Unaweza usifanikiwe kwenda shule sana, lakini ukaelimisha moyo wako vizuri na Bwana akanyosha mapito yako. Amen. Asubuhi ya leo nataka tuangalie mambo machache ya akili na moyo. Tutasoma ule mstari tena, Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 mpaka wa 10. Ukija kanisa hili, ukaendelea kuja kanisa hili, utajifunza vitu vitakavyo kusaidia kuacha kuwa mwanadini. Sema mwanadini. Mwanadini. Tuko wengi sana tumejaa dini. Yaani mtu akitaka kufanya uwe Muislamu, utamtukana kweli. Akikulazimisha utapigana naye maana umejaa dini ya Kikristo. Na Muislamu ukimlazimisha kubadilisha dini yake ya Kiislamu, mtagombana. Kujaa dini hakutusaidii. Tuko pamoja. Kujaa Mungu ndiko kunatusaidia. Tusome. Moyo. Sema moyo. Moyo. Ni mdanganyifu kuliko mwishia. Kwanza hapo hapo mguse mwanzo kama nasinzia. Yaani kwingine kote huko kusinzia, unakuja kusinzia kanisani. Na huo nao ni ujinga, sema huo ni ujinga. Mwambie jirani yako kusinzia kanisani ni ujinga.
Nataka urudia tena kumwambia this time mwambia una smile. Mwambia kusinzia kanisani ni ujinga. Maika natamka kwa bidii nzuri sana. Yani kabisa, kabisa yani kabisa unasinzia kanisani. Tena usipojiangalia unaweza kaota na ndoto. Ni hatari. Lakini sababu kubwa tunasinzia ni kwa sababu kinachozungumzwa kiko kinakosa interest. Nikibadilisha topic tu tukaongelea mambo ya immigration. Usingizi wote? Mnanisikia? Kwa hiyo hapo ujiambie na sinzia kwa sababu kinachozungumzwa sina shauku nacho. Wale ambao tuna green card, tukizungumzia kwamba green card zinafutwa, usingizi wote uta wale tulio wakimbizi tukiambiwa kwamba wote tunarudishwa, usingizi wote uta. Sema, Maandiko yako yanasema moyo wa mtu yeyote ni mdanganyifu tena kuliko kitu chochote. Yani kama tunaacha mahubiri leo mpaka hapo inakutosha. Usisome maandiko na kimbia kimbia. Tuko pamoja. Moyo ni mdanganyifu kuliko chochote kile. Kwa hiyo kama anasema ni mdanganyifu kuliko chochote kile, nataka tuelewe. Hebu tujaribu kutaja vitu. Okay? Sawa? Miongoni mwa vitu vinadanganya. Si ndio? Pesa inadanganya. Mwambie jirani yako. Ni ukweli ni uongo? Ni kweli. Unawajua watu wangapi walipokuwa hawana pesa walikuwa watii, wanyenyekevu, hawasumbui. Walipopata pesa vitu vikabadilika. Unawajua wangapi? Nyosha mkono kama unamtaja unasema. Tuinua mikono kama wako wengi ndio wanataka uinue mkono. Ngoja nikwambie, weka mkono chini, ngoja nikwambie napokuuliza vitu vya namna hii. Natafuta uparticipate. Nikiweza kukuengage, nikiweza kukushirikisha kushiriki mafundisho haya, nazidi kuisaidia saikolojia yako kufocus kwenye ninachokifundisha. Kwa hiyo sikusimama hapa kama mjinga mjinga. Hello? Na Mungu alinisaidia na shule nilienda jamani. Na tu degree saka moja. Na nisikia. Yaani kama ningeamua kuwa mwalimu wa university, ningeenda kuwa mwalimu wa university. Kwa hiyo unaongea na mimi, usifikie mchungaji Doni simu mlokole fulani amezuba zuba. Naweza nikakuzubaisha wewe kwa kujizubaisha mimi. Ukizuba unazuba kweli? Haleluya. Turudi kwenye somo. Moyo mdanganyifu kuliko tutaje vitu. Cha kwanza, pesa. Tuunganishe pesa na mafanikio. Very nice. Sawa? Ndio. Tukiwa hatuna mafanikio, tunakuaga tunatii, hasa wale wanaotuongoza akiwemo mama au baba. Tukianza kupata mafanikio yoyote yale ya kiroho, ya kimwili, kipesa, kimasomo, unaanza kupata degree, kile kile mama alikuwa anakuambia, baba anakuambia zamani,
unasema mama hapo, baba hapo, hapo sidhani. Ndio baba, ndio baba. Bali kueleweshe. Psychologically. Huh? Biologically. Huh? Scientifically. Hmm? Makangability. Sema, ah, hakuna neno kama hilo mchungaji. Halafu unaanza kushuka. Unaanza kueleza. Mama anakusikiliza ambaye alikuzaa. Ukatoka umejaa nini? Hivi mnasikiliza somo, mnasikiliza. Unatoka mtoto tumboni umejaa? Jinga. Mama na mama anakutunza, baba anasaidia, unakwenda, halafu unaanza kupungua ujinga. Hawa walio kutoa kwenye ujinga unaanza kuona wao ndio wajinga. Sema hmm. Tungekuwa hatutoshi, hatuchoki. Psychologically na scientifically. Mtu anaweza akasikiliza kitu ametulia kwa dakika 45 tu. Ukianza kuzidi, anaanza kupoteza network. Masikia? Unless kuna activities zinafanyika hapo kumfanya mtu psychological aendelee kufocus. Sema hiyo ni shule hiyo. Ndio. Tuko pamoja. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Moja, mafanikio. Mafanikio yanadanganya sana, ongezea sauti. Nimeanza kusumbuka koo langu hili, kwa hiyo. Lakini cha pili, mwanaume au mwanamke ana uwezo wa kutudanganya. Unaweza kukuta mtu ana sauti zake zimetulia, ni mchungaji, ametulia kabisa. Lakini alikutana na mwanamke mmoja katika uchungaji wake. Mama anamalizia na uchungaji akasahau. Tumwache mchungaji, mume wa mtu. Na upendo wote alionao wote. Maneno alikudanganya wakati nimekutana na wewe mara ya kwanza. Oh, ukitabasamu mimi nasikia hivi. Oh, ukiwa hivi mimi nasikia vile. Maneno yote alikudanganya yote. Akikutana na mwanamke aliyewekwa sawa sawa. Utakunywa maji kwa kalai. Unajua kunywa maji kwa kalai ni ngumu sana. Sema hmm. Hiyo watu wangapi wanajua kalai ya mundani? Lazima uloane. Ndio utaratibu wa kunywa maji kwenye kalai. Nasikia mke? Katika ulimwengu wa roho, shetani huwa anaweza kukudanganya, akakunywesha maji kwa kalai. Ukafikiri unaweza ukanywa bila kuloana. Halafu ukijaribu kunywa ukaloana, unaanza kushangaa. Wanaokushanga manake wanakuona uko tofauti. Stay with me. Mafanikio yanadanganya sana. Mwanamke au mwanamume anadanganya sana. Raha, sema raha. Raha inadanganya. Nitaacha hayo matatu tu. Nirudi kwenye mstari. Lakini moyo ni mdanganyifu kuliko hayo. Mguse jirani yako, mbona unasinzia? Mwambie hivi. Hii mara ya pili unasinzia. Ukisinzia mara ya tatu, mchungaji atakutamka jina. Bwana asifiwe. Naenda pole pole, nataka unielewe. Kama umeshuhudia kwa macho yako, kama umesikia kwa masikio yako, wanaume wanaacha wake zao kwa sababu wamekutana na mwanamke mwingine.
wanawake wanaacha wake wanaume zao kwa sababu wamekutana mwanaume mwingine. Watu wameacha vya maana kwa sababu wamefika kwenye raha. Watu wamejisahau kwa sababu wameanza kufanikiwa na kupata pesa. Hawaongei kama zamani. Kama una ushahidi huo, moyo wako ni mdanganyifu kuliko hayo. Hakuna kitu kibaya kutokumjua adui yako. Na adui anayemzungumzia anaitwa ujinga. Kutokujua kuwa ufahamu kwenye hilo neno kwamba moyo ni mdanganyifu kuliko chochote. Kutokujua hilo ni shida. Na wengine ufahamu unaamka akiwa jela. Wengine ufahamu unaamka akiwa kitandani hospitali amelala kwa sababu ana ukimwi na atakufa. Alipokuwa naambiwa uwe mwangalifu unalala na nani, uwe mwangalifu na mambo ya kulala na kila mtu, akili ilikuwa unasema high minded iko juu, akili iko juu kwenye mafanikio. Mafanikio yanasababisha akili inakuwa busy. Akili ikiwa juu kwenye mafanikio au akili ikiwa imeshikwa na stress, kuna vitu unaweza usipay attention, usisikilize sana. Rafiki yangu mmoja nifahamiana naye nilipokuja nchi hii, tulifanya kazi pamoja. Alikuwa anafanya kazi sana, hasa ananishuhudia, ananiambia nilikuwa nafanya kazi sana sisikiki iki wala kile, nalala masaa machache na kanisani nikawa siende maana pesa iko inaingia vibaya sana. Nanisikia? Akasema siku moja nikaanguka. Nilikuwa naenda kanisani. Nilikuwa najali kanisa. Nilipofika kwenye nchi hii, nikaanza kupata mafanikio. Nikaanza kufanikiwa. Nikachapa kazi, pesa inaingia. Masaa yakiongezeka pesa inaingia nyingi. Na kanisa ikawa ni kwenda nikipata nafasi. Siku moja nikaanguka. Kufikishwa hospitalini nikapimwa, nikaambiwa figo moja limekufa. Kama hawanibadilishi figo haraka nitakufa. Tena wakasema hali ni mbaya sana. It's so serious. Kwamba hata kitandani hatakiwi kutoka. Mnanisikia? Mguse jirani yako mwambie usikilize kwa makini. Rafiki yangu anaitwa Steve. Akiwa kitandani, Bwana akaanza kusema naye. Akamwambia Steve. Steve, kuna wakati ulipokuwa huna mengi, ulikuwa unanisikiliza. Mafanikio yalipokuja nilikuwa siwezi kuongea na wewe. Hata mahali pengine nikisema hunisikii. Nilikuwa siwezi kukupata maana uko busy. Unanisikia? Mungu anamwambia the only, yani njia pekee ya wewe kunisikia ni hapa kitandani. Sasa mimi Mungu ndio nimeshika uhai wako. Yaani jamani, hakuna kitu kinadanganya. Ukiwa unaamka asubuhi unajisikia vizuri, unalala unajisikia vizuri. Mwaka wa kwanza, unaweza kufikiri afya yako wewe ndio unaimiliki. Anaimiliki afya yako
ni Jehova Mungu wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Ni makosa sana kumsahau anayeshika uzima wako. Ni makosa sana kumsahau anayeshika kupumua kwako. Amekaa mbele ya switch ya uzima wako. Anaweza akaiweka off ukapotea. Maandiko yako yanasema muogope anayeweza kuwa roho na mwili. Mafanikio yanaweza yakakudanganya ukamsahau anayeweza kuwa roho na mwili. Steve, Bwana akazungumza naye kitandani. Steve akamwambia Mungu ahadi, ukinitoa kwenye mauti hii, maana alikuwa anasubiri kufa, sitakuchezea tena. Alikuwa hana msaada. Baada kumwambia Mungu maombi aliyokuwa na maanisha kutoka moyoni, acha ile maombi ambayo unapiga piga mdomo halafu ukiondoka unasahau ulisema nini. Nanisikiliza? Acha ile maombi ambayo watu tunasema sema tu kwa sababu umebanwa, kubanwa kujipungua unasahau. Steve akamaanisha. Ikapita muda mfupi, simu ikaita hospitalini. Mtu mzungu anajitolea figo ampe Steve. Nanisikia? Steve ananielezea. Na ni Steve alimpa keyboard Donis Junior, mtoto huyo. Keyboard yake. Steve akatoka kwenye mauti ile. Akaelewa vizuri kwamba kumbe moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Na moyo una haraka kushirikiana na hicho ambacho kinakudanganya, ambacho hakina nguvu kama moyo. Tuko pamoja? Mstari unaendelea. Huo moyo unaodanganya. Mungu nisaidie. Mkono wako wa kushoto au kulia, akamkono kwenye moyo wako. Sema maneno haya. Sema, Bwana, nisaidie. Moyo wangu usinidanganye. Tuendelee. Sio tu kwamba huo moyo ni mwongo. Nanisikia? Sio tu kwamba hivyo. Tena una ugonjwa wa kufisha. Una kubahati mbaya, hakuna anayeujua huo ugonjwa. Kwa tunatoka kupeleka hospitali. Uko pamoja na mimi? Ndiyo. Tunatoka kupeleka hospitali kwa wataalamu wasiojua huo ugonjwa. Nanisikia? Ni Mungu peke yake anajua huo ugonjwa. Ni ugonjwa mkubwa ambao ndani yake kuna magonjwa madogo madogo. Na kufundisha kitu ambacho leo ikiwa mara yako ya mwisho kwenda kanisani, usikisahau. Kwa hiyo Biblia yako inasema kwamba ujinga umefungwa ndani ya moyo. Jamani, mbona mnasahau tena? Foolishness is bound in the heart of a child, but a rod of correction shall drive it out. Ujinga umefungwa kwenye moyo wa mtoto. Ya Mungu nasinzia. Wewe ujinga. Usicheke, sicheke mimi. Kwingine kwa hata usinzie, unaoje kusinzia kanisani.
Usifanye hivyo. Moyo ni mjinga. Moyo unadanganya. Tuko pamoja? Unapozaliwa, unazaliwa na ujinga. Na Bwana anakunyima kujua ujinga umeisha. Na Bwana hata mruhusu mtu hata mmoja kufika mahali kusema kwa masada ujinga umeisha wote. Kwa usikae hata siku moja ukaiamini akili yako, ukaamini moyo wako eti kwamba ujinga umeisha. No! Neno la msingi usilisahau, sijui kama kuna mtu amefundisha. Ujinga ndio kamba shetani anaishikaga. Ujinga ndio bomba shetani anapitiaga. Kutuvuruga, kukuvuruga wewe. Usichokijua. Unajua maana ya neno ujinga? Ha? Ujinga ni nini? Maana rahisi sana. Neno ujinga maana yake kutokujua. Kwa mtu akikwambia mjinga kwa Kiafrika, hata kwa Kiingereza naye amekutukana. Lakini kwa kweli hajakutukana, amekwambia hujui. Kwa hiyo pale ambapo shetani anajua hujui, hapo ndipo anapitia. Na kila siku shetani anafanya kazi kuhakikisha unaendelea kutokujua, maana ukijua hata kupata. Tunaendelea. Kwa hiyo huo moyo sio tu kwamba una ujinga au unadanganya, lakini pia una ugonjwa wa kufisha. Na hakuna aliyepewa uwezo wa kujua isipokuwa aliyekuwa connected na Mungu. Na Mungu hakupi kujua yote, anakuwa na kufungulia kamoja kamoja, kamoja kamoja, kamoja kamoja. Tuko pamoja? Mstari wa kumi anasema hivi. Ni Mungu mwenyewe anazungumza. Somo umetulia. Hapa sio Paulo ameandika. Hapa sio Musa ameandika. Hapa sio Ibrahim, ni Mungu mwenyewe. Anasemaje? Tusaidiane. Mimi Bwana nakuchunguza moyo. Tulia popo. Kwa nini Mungu anachunguzaga moyo? Ha? Mungu anauchunguza moyo kwa sababu mengi yanayofanyika mwilini yanatoka wapi? Moyoni. Thank you Pam. Pamela anaweza kuhubiri na mimi, maana tayari anaona kule nakokwenda. Bwana asifiwe. Amen. Wakati wamegundua Pamela anazidi kuwa mzuri kila siku. Amen. Haleluya. Haleluya. Tunele. Mungu anachunguza moyo. Ni rahisi sana mtu kukudanganya ukiwa hujui kilichoko moyoni. Na kama Mungu anatunyima uwezo wa kujua kilichoko moyoni mwa mwenzako, anatulinda tusitoane macho, tusipigane ngumi. Nikijua yaliyomo moyoni mwako. Mbona pita hapo eh? Mtu aliyekuwa juu kama pita anapiga vichwa. Ndio utajua.
anakuachia unasalimia mke wake kumbe moyo wako sema na kuna watu Mungu anawabariki anapiga kichwa mpaka kimoja tu 911 wa kuamsha kwanza kutoka kuzimia huko tunapiga 911 kule Afrika wanakumwagia maji wanafanya nini pia Aleluya. Aleluya. Kwa hiyo Mungu akatusaidia, akatunyima kuona moyo. Halafu akageuza ili uweze kuona moyo. You have to have the gift. Lazima uwe na Lazima uwe na kipawa. Ambacho anakupa nani? Mungu. Anayeona? Mungu. Kuna vitu vinafichika ndani ya moyo wa mtu. Unaolewa au unaoa mtu, hujajua moyo ulivyo. Ndio maana kuoa au kuolewa juu juu haujahusisha maombi, hujapata muda wa kufunga, kumuuliza Mungu anayejua moyo wa huyo unayetaka. Unaoa tu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa madhabahuni. Anacheza. Majicho, sema majicho. Yaani macho. Yakaona. Yakatuma ujumbe kwenye fahamu. Ufahamu ukasambaza habari kwenye mwili. Mwili ukachemka. Unakwenda kuoa. Mtu mmoja akasema hata shetani kabla hajawa shetani alikuwa malaika. Tuko pamoja. Kwa unakuja kuolewa au kuoa mtu ambaye ana mafurushi ya madudu na magonjwa na matatizo na uhuni na wizi na majanki yote yamejaa moyoni, hujui. Unatumbukiza maisha yako kwa mtu wa namna hiyo. The whole future, maisha yako yote mbele, usipochomoka utakufa kabla ya wakati wako. Unanisikia? Kwa maneno haya machache niliyosema na nusu sana leo kama nitakufundisha, nikitoa ruhusa kila mtu akaoe au kuoa na mtu mwingine, tutaanza magomvi tena hapa ndani. Mchungaji anavunja ndoa zetu. Mungu atusaidie. Amen. Hata huyo uliyekaa pembeni yake au yule mwenzako mmekuja naye mmekaa mbali naye, atakushangaa. Ukimwambia ukweli, unajua ukificha ukweli. Kwambia kwa kweli mimi mwenzako. Siku zote hizi miaka zote hizi kwa kweli. Nimevumilia tu kwa kweli. Hivi mchungaji ameruhusu. Ninaona tu nikuage. Sema Kwa hiyo, lazima ambulance zikae tayari. Kwa sababu watu tukua nadondoka kushoto na kulia. Mnanisikia? Maana mwingine, maisha yake yote, ndio umeweka hapa. Yaani mnunu aje kuniambia mimi. Mimi kwa kweli mchungaji. Kwanza mambo ya mchungaji, mimi, Waha ndio tunaongea mimi. Mchungaji Donisi. Abeli na Mama Gladys wazee wa kanisa wanakuja kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wala sio ugonjwa. Ni shock. Sema shock. Nataka ujenge kidogo urudi kwenye somo. Moyo ni mdanganyifu. Na una ugonjwa wa kufisha. Lakini Mungu anayejua anasema mimi Mungu. Anafanya mambo hayo. Cha kwanza anafanya nini? Anauchunguza moyo. Kwa hiyo nikijiunga
nikakaa vizuri na Mungu atakuwa ananiambia siri za ndani ya moyo. Nisipokaa vizuri na Mungu sitajua siri za ndani ya moyo wa mwenzangu. Sema mwenzangu. Yeah. Siseme mke wala mume, sema tu mwenzangu. Wewe mume, wewe mke, wewe nenda tu uko kazini, wewe nenda uko, nenda tu. Mimi nabaki nazungumza na anaye jua moyo wako na anayejua njia zako, nasema naye tu huyo. Mungu mkuu wa FBI, Mungu mkuu wa CIA, Mungu mkuu wa wapelelezi. Atakokwenda ambako wapelelezi hawafiki, mimi nasema naye huyo. Bwana ana uwezo wa kuingia ndani ya moyo akayajua hata yale moyo wewe mwenyewe mwenye moyo huyajui, maana amekaa mbele yako. Bwana anajua siku moja utayafanya. Bwana anajua siku moja usipokaa vizuri utamtukana mtu. Bwana anajua usipokaa vizuri na mimi utalaana mke wa mtu. Bwana anajua usipokaa vizuri na Mungu siku moja utalaana mume wa mtu. Bwana anajua moyo wako. Unanisikia? Bwana anayejua kwamba katika maisha yako kuna mahali utaenda jela. Nimesema kitu kikubwa. Asilimia kubwa ya kila mtu hapa, kila mtu hapa, asilimia kubwa, asilimia 99.9 wote, hakuna mtu anajiona ataenda jela. Unanisikia? Hakuna anayejiona ataenda jela. Lakini ukizungumza na Bwana anayechunguza, anajua utakaoyafanya atakaokupeleka jela. Anasema huyu mbele yake kuna jela. Tena Mungu alivyo anavyoogopesha, anajua hata wale ambao huwa hawasikii. Anajua hata wale ambao kila kitu lazima kwanza ki make sense. Bwana anajua mpaka wale ambao yani kitu kama hajakifeel, yeye kutii ni vigumu. Kumbe Mungu wakati mwingine anataka utii hata kama hujaelewa. Anasema nachunguza. Alafu anaendelea. Anasema kwa Kiingereza, nisome kwa Kiingereza pale Kiswahili amekoroga koroga kidogo. Sema kwa Kiingereza. Anasema I the Lord search the heart. I test the mind. Anapatiaga testi majaribio. Majaribio. Huwa anapatia majaribio. Na lengo ni kuvitoa vilivyoko ndani ya na ndani ya. Sinaona hapa nilipo. Wewe unajua kilicho kwenye mind yangu? Huwezi kujua. Unajua kilicho kwenye moyo wangu? Huwezi kujua. Na kwa sababu hujui, kwako wewe ni ujinga kuhusu mimi. Na kuna ujinga mwingine, ni ujinga mzuri, unakulinda. Nikiwa siwajui wanaume vizuri, nikaweka tu hofu, au siwajui wanawake vizuri, nikaweka tu hofu, itanilinda na mengi. Kwa kuna ujinga mwingine, unakulinda. Haya mambo, umekuja Ulaya, unajifanya mjuaji, utaishia kula ice cream kwa vidole. Ha? Ujuaji. Tena inafika mahali umepewa ice cream kwenye koni, unatumia mikono kukata ice cream pale juu, unakuna kata unakula, alafu ili kuweka utamu unakata kachini kale, unachukua na hapa kama vile ugali na mboga. Ujuaji.
Na wajuaji huwa tupendi kuuliza, tunaonekana, tunaogopa tutaonekana na hatutaki kuonekana wajinga. Na hata kama sisi ndio wajinga, si very serious ndio. Very serious. Ena fadhali nionekane mjinga lakini niepuke aibu au kifo. Kinaitwa premature death. Isifika kabla ya wakati kwa sababu ya ujuaji. Na pia napenda kufa ninapendeza. Sio unakufa mimi na mimi. Sema. Siku ya mwisho kukuona. Tunataka tukuone umesinzia vizuri kwenye casket. Umefunika tu macho. Sio huko. Akina mtu wa kwanza wa pili akutumeinika meno na umekufa, akawaambia wengine hawatakuja. Sasa akazikeni wewe. Kamzikeni tu wewe. Hey, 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 funika hiyo pele. Peleka. Richard, tuko pamoja? Mzenonda, tuko pamoja? Umependeza sana leo, umevaa tai nzuri sana. Haleluya. Haleluya. Halafu huyo Mungu sasa, ni Mungu anazungumza anasema hivi. Alafu nina nikichunguza moyo nikapima ufahamu wa akili yako na vijua vilivyomo ambavyo mdomo wako hauvisemi. Unasema wewe ni mtu mzuri lakini mahindi yako nayawaza ni kumfanyia mtu mabaya. Moyo wako unapanga, moyo unapanga, moyo, moyo unapanga maovu. Anasema kwa hiyo mimi sikupatii matunda ya matendo. Sikupatii matunda ya unacho. Na kupatia matunda ya moyoni, moyoni. Hivyo mnaelewa anachokizungumza? Kizito sana. Pale anasema hata kumpa kila mtu kiasi cha maana njia zako zinakwenda na kinacho. Kwa hiyo, hiyo nasema, linda sana moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu huko ndiko zitokako chemchemi za Mungu. Anautaka moyo wako na shetani anautaka moyo wako. Kwa hiyo kuna nguvu mbili zinagombana. Ukilala, ukiamka, Bwana anautaka moyo wako, maana asipoupata moyo wako hata kupata wewe. Mwanaume anayekutaka na hujampa moyo. Kwa Kiingereza wanasema anatahira za yoyo. Ya nikia, nikia, nikia hizo. Yaani atapata patu. Linda sana moyo. Kulinda moyo, moyo unajaa vitu vinavyotoka kwenye macho na kwenye sikio. Unajifunza vitu vya muhimu sana. Kwa hiyo unachokiona kwenye macho, kwenye macho, unachokisikia kwenye masikio, lazima uone kwa mwangalifu ni nini unasikia na nini una. Ukiona kazi na kuangalia mamovie kwenye TV kila siku, wanaume, wanawake, wanaume, wanawake, vinajaa kwenye mambo, vinajaa usiku mmoja ukiwa umekaa sawa au hujakaa sawa. Masikio. Ukaone kuangalia mwanamke, mwanamke, mwanaume. Huku kile hiki, huku hiki, huku hiki, huku hiki, hiki, huku huku siku moja. Wewe unakuwa hiku hiku. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Vinaeleweka? Sana. Hii ndio uzuri ukija kanisani ukafundishwa, unaenda nyumbani unasema leo nimeelewa somo. Yaani hata ukikoroga unakuwa mwenyewe kabla hujaambiwa unaambia mimi najua dhambi zangu. Ni saa 7 na dakika karibia 20. Nataka nimalize. Sija somo aliyeisha. Zile dakika 45 zimeisha. Imebidi nichekeshe kidogo hapa ili ubaki kwenye somo. Amen. Dakika 45 za akili ya kawaida kutulia zimeshapita. Imebidi tumalize.
Nataka kumaliza kusema hivi. Adui yetu shetani, mshtaki wetu ibilisi. Biblia yako inasema ana akili nyingi. Unanisikia? Ndio pastor. Biblia inasema hivi, be ye wise as serpents. Lakini huwezi kuwa na akili kama yaliyonayo shetani, ukaujua ujanja wake wote, isipokuwa Bwana amekufunulia. Maana yake shetani, nisikilize, mwambie Mungu sisinzie. Manake shetani kapewa uwezo katika ulimwengu wa roho ambao wewe una. Kwa hiyo anaweza kujigeuza kama malaika wa nuru, wewe uwezi. Anaweza shetani akaja naimba pambio na kunena kwa lugha, ili uweze kujua ananena kwa lugha uongo, anaimba pambio za uongo, lazima uwe rohoni. Utaji kwa rohoni, umejaa mambo ya dunia, umejaa mambo yako. Kwa hiyo shetani anayona milango mingi kukutumia wewe kukamilisha mambo yake. Hii unanisikia kweli? Ndio pastor. And I wish ningekuwa naelewa haya. Kuna mambo mengi umwe angepungua. Mchungaji, kulala vigumu. Unalala lakini huwezi kupumzika. Kuna watu watamkashiu kwa ngapi, unasinzia lakini upumziki. Naamka asubuhi umechoka. Namwaza, yani hata watoto wangu siwawazi sana kama ninavyowaza ninyi. Nani anaumwa? Nani ana shida hii? Nani anasumbuliwa na mapepo? Afu yeye mwenyewe hajui. Nani anatumika na mapepo? Afu yeye hajui. Nani anapenda Mungu lakini ni mchinga? Nawajua. Nani ana kiburi kimejificha sana? Nani huwa hapokei maonyo? Kwa hiyo unapotaka kuzungumza naye lazima ubadilishe lugha. Nawajua. Kuna vitu siwezi kukuambia ile kabisa ile wazi. Nitakupoteza. Yaani bado nakutunza, kuna mahali ukifika sema sasa amekuwa, naanza nikamwambia. Hekima huwa inawasaidia. Ukikana mtu ambaye ni mgomvi mgomvi, kila ukimwambia kitu ugomvi, kila ukimwambia kitu ugomvi, hekima inafika mahali fulani usimwambie. Nataka tu amani. Halafu na yeye alivyo mjinga, anaona kwa maana nisikiliza. Hakuna mwanadamu amepewa kuvumilia milele. Hakuna hata mmoja. Huyo huyo mkimya. Endelea kufinya tu. Endelea kumfanyia mabaya. Endelea kufinya tu. Endelea kufinya mabaya. Unampatia mtoto wa kwanza, unapiga, unasema hiki, mtoto wa pili, siku moja. Tena ameshaingia Ulaya. Unanisikia? Hata utukane vipi useme kwamba wewe tumekuwa Afrika ulikuwa ni ti. Afrika na kuna ujinga mwingi. Hakuna aliyeandikiwa na Mungu ufe unapigwa na mjinga. Hakuna hata mmoja. Haya nayokwambia ni ya muhimu sana. Lazima uongeze bidii ya kumsogelea Mungu. Mungu ajae ndani yako akupe uwezo wa kujua vya ulimwengu wa giza au ulimwengu mwingine. Sasa Mungu anavyoendelea kutupa nafasi, mwaka huu lazima tuinue viwango vingine. Havitainuka kama ujinga wa mwili na roho hautapungua. Hauwezi kuinuka kuinua viwango umejaa ujinga. Siwezi kuinua viwango nimejaa ujinga. Haiwezekani.
Tuko pamoja? Namaliza kwa kukutia moyo. Fanya bidii ya kuja kanisani umjue Bwana. Acha ujuaji. You don't know nothing. Unajua misali kadhaa tu ya Biblia na mahubiri, nasikia mahubiri sana. Umesahau kwa mashetani mwenye ni mwinjilisti. Tena shetani anaweza kupiga injili ukasikia kabisa hapa injili imekolea. Acha ujuaji. Biblia inasema hivi, jinyenyekezeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Na nisikia, funika macho. Nataka uweke moyo, mkono wako kwenye moyo wako tena. Weka mkono wako kwenye moyo. Tamka haya maneno. Maneno tunakwenda kutamka ni ya muhimu sana. Yatamke ukiwa unamaanisha. Sema Yesu. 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 Waujua moyo wangu. Waujua moyo wangu. Wazijua njia zangu. Wazijua njia zangu. Waujua moyo wangu ulivyo mdanganyifu. Waujua moyo wangu ulivyo mdanganyifu. Wayajua magonjwa ndani ya moyo wangu. Wayajua magonjwa ndani ya moyo wangu. Wewe usiponisaidia, anayeweza kunisaidia. Nakupa moyo wangu leo. Endelea kunisaidia. Ponya huu moyo. Ondoa magonjwa. Ondoa udanganyifu. Kwa jina la Yesu. Mimi nakupenda wewe Bwana. Napenda nikufuate. Napenda nikujue. Lakini moyo wangu unanichelewesha. Nisaidie. Gusa moyo wangu. Badilisha moyo wangu kwa jina la Yesu. Weka moyo kwenye kichwa. Weka mkono kwenye kichwa. Sema Yesu. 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 Waujua moyo wangu. Lakini pia wajua ufahamu wangu. Wajua ufahamu wangu. Unaijua akili yangu. Unajua udanganyifu. Na yote yaliyojificha ndani ya akili yangu. Wewe usiponisaidia, hakuna atakayenisaidia. Kwa jina la Yesu ninakupa akili yangu. Ninakupa ufahamu wangu. Niponye. Niondolee ujinga. Niguse. Geuza akili yangu. Geuza ufahamu wangu. Jana ni ufahamu wangu. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa damu ya Yesu. Kwa moto. Kwa moto. Kwa moto. Geuza. Geuza. Geuza akili yangu. Geuza ufahamu wangu. Kwa jina la Yesu. Baba, nawaombea masikio na macho. Nawaombea watoto wako masikio yao na macho yao. Ninaua shauku ya kutaka kusikia na kujua vinavyoharibu moyo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaua shauku ya kutaka kujua mambo yanayoua akili na moyo. Kwa jina la Yesu. Ukawagusa na kuwaponya. Wawezeshe kuinua viwango vya kiroho mwaka huu, wakapande kiroho zaidi na ufahamu
wa kimungu kwa jina la Yesu Kristo. And everybody say amen. Sema amen. Sema hallelujah. Pigia Mungu makofi. Pigia Mungu makofi kwa nguvu zote. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Tumefikia mwisho wa ibada yetu. Ni saa 7:25. Matangazo machache. Jumanne tunakutana hapa kanisani kila Jumanne kuomba. Dini yako haina maana kama hupendi kuomba. Haina maana. Na motoni utaenda. Kwa nini? Kwa sababu kuna tabia zingine bila kuomba hazitokaji kwenye maisha yetu. Narudia tena. Kuna tabia zingine bila kuomba au kuombewa hazitoki. Na tabia zingine zinaungana na damu ya ulikotoka. Mwingine anagombana na uzinzi asijue kwamba roho ni roho, sio tabia tu, ni roho inatoka huko kwa mababu. Cheating. Ina kidam ni kuna roho nyuma inatoka huko nyuma. Usipoiwekea vizingiti vya maombi itazuka na kwako pia. Njoo kanisani. Kuna vitu havifanyiki nyumbani hata ufanyeje mpaka uje nyumbani mwa Bwana. Jitie moyo. Njoo kanisani. Hata kama uweze kuja kila Jumanne, jitahidi Jumanne zingine sema nataka kuja kanisani kuomba. Mambo yako mengine hayawezi kutatuliwa na serikali ya Marekani. Serikali ya Marekani inaweza kukupa misaada, lakini haiwezi kutoa msaada wa kutoa mapepo. Serikali ya Marekani haiwezi kutoa mapepo. Haiwezi kutoa laana uzotamkiwa huko nyuma. Serikali haiwezi kuvunja maneno unayosemewa. Biblia inasema mdomo ukitamka maneno, maneno ni mabaya. Yanaweza yakaumba vitu. Jumanne tunakutana kuomba. Amen. Amen. Tangazo la pili. Nahitaji mtu mwingine mmoja mwenye usafiri anayeweza kutusaidia kuwa anachukua watu. Rehema, Mungu akubariki. Nakupenda sana. You are so special. Na Mungu akubariki. Akutendee wema kwa jina la Yesu. Come here. So come down by the basu. Katika jina la Yesu. Stand right there. Just stand. Weka mkono tumuli kwa kimoto. Everybody stretch forth your hand. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, God. Yes. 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 Yes.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Every hand lifted in one corner, Joe. Funika macho. Katika jina la Yesu. Kila aliyevunjika moyo kwa sababu ya kazi za shetani, kwa sababu ya mipango ya shetani, kila aliyesikia maneno ya sumu ya kuvunja moyo, ninafuta maneno hayo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kuchoka unakokusikia shetani asipitie huko akakudanganya, kwa jina la Yesu anaugusa mwili wako ili roho yako ianze kunyauka. Na kemea kuchoka kusikokuwa kwa Mungu, kuchoka kusikokuwa kwa kawaida, in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu moto na choma, kwa jina la Yesu kila roho inayokufuata, kwa jina la Yesu Kristo. Kola manda na basu, in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Weka mkono kwenye tumbo lako. Weka mkono kwenye tumbo lako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Anza kusikia moto na nguvu vikipita tumboni kwako. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Moto. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Usichoke. Usichoke kwa jina la Yesu. Usivunjike moyo kwa jina la Yesu. Maana mshtaki wako ibilisi anatafuta kumeze, lakini kwa jina la Yesu toka shetani, kwa jina la Yesu Kristo. Rasuka la mandaba. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unataka kuoa au kuolewa, na kuombea yule ambaye anakufuata kama sio wa Mungu, kwa jina la Yesu navunja mahusiano yenu, navunja mahusiano yenu kwa jina la Yesu. Kwa moto, kwa jina la Yesu. Kwa moto, kwa jina la Yesu. Kwa moto. Magonjwa yanayokufuata, shika tumbo hilo, shika tumbo hilo. Magonjwa yanayokufuata, shika tumbo hilo. Katika jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto. Magonjwa yanayotafuta kukuingia na wewe hujui, naweka uzio wa nguvu ya Mungu, naweka uzio wa nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka shetani, toka magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. I give you the glory, but I praise you now. I magnify your name, King of Glory. Thank you now. I bless you, Lord God. I bless you, King of Glory. I thank you for who you are. You are an amazing God. You are everlasting God. Nobody else but you, oh God. I praise you today. I magnify you today. I cup my hands for you. I cup my hands for you. I cup my hands for you. I bless you. I bless you, Lord. I bless you. I bless you. I bless you, Lord. I bless you, God of mercy. Thank you, Jesus. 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 In the name of Jesus. I pray the atmosphere of expectancy. I pray the spirit of expectancy. I pray the atmosphere of expectancy. I pray the heart of expectancy that God is going to bless you. God is going to bless you. God is going to fight for you. Don't fight for yourself. God is going to fight for you. Kwa jina la Yesu Kristo. Soka ndaba suraba.
Raseke na mandara boho. Lesoka mandada baso. La sakata tabababa. Kenda zula banda bosuya. Le koso mandana basuya. Lokonda namasebe. Brasika namasuka. Ekendana namasuve. Brasi namako labenezi. Zile kibamona ma. Vesuka dana namateke. In the name of Jesus. Kwa jina wa Yesu. Kwa jina wa Yesu. Kwa jina wa Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tumbo lako limebeba mafanikio, tumbo lako limebeba mafanikio. Shetani anakupinga, shetani anakupinga, naweka moto, naweka moto kwa jina la Yesu. Hata mahali ambapo shetani anapinga biashara yako, naweka moto kwenye mikono ya shetani. Naweka moto kwenye mikono ya shetani. Naweka moto kwenye mipango ya shetani. Kwa jina la Yesu, moto toka shetani. Hallelujah. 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 Come on, hallelujah. Everybody stand, simama, simama. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Be thou glorified now. In Jesus' name. And everybody say amen. Shout amen. Say amen. Kwa sauti amen. Sema hallelujah. Sema hallelujah. Come on, sema hallelujah. Thank you, Jesus. Unaweza kukaa. Tangazo mawili zaidi, moja atakuja kulitoa mzee wa kanisa Abeli. Nafikiri tayari nimewasema na Jaki. Na tangazo tulifanya mzee wa kanisa, alafu nitakuja kumaliza tangazo na mwisho tutakwenda kula chakula. Mungu awabariki, mpigie Mungu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno la uzima ambalo tumelipokea. Nitaomba Derek aweke Jeremiah 3:15. Bwana anaweza yote. Nitaomba tusome wote. Kuna tafsiri nyingine inasema I will give you pastors. Kwa Kiswahili umefanya vizuri, wachungaji. According to my heart, which shall feed you with a knowledge and understanding. Who use kama pastor aliyosema sio Paulo wala Peter, ni Mungu mwenyewe anaongea. Nitawapatia wachungaji according to my heart. Basi tunajua kwamba kuna wachungaji wengine wameweka wenyewe kama wachungaji. Kuna wachungaji wameweka na wanadamu. Kuna wachungaji wameweka na shetani. Lakini kuna wachungaji ambao Bwana ametupa watakao tufundisha kuwa na knowledge and understanding. Ndicho pastor alikuwa anasema, unapokuja hapa lazima uwe fitted na knowledge and understanding. Kuna wengine wachungaji wanakufidi maboga mwitu ambayo yana sumu. Wana wa manabii watamwambia kwa baba Elisha, asema katika chungu kuna nini? Kuna sumu.
walienda kuchoma magoga wakapika. Lakini wakaona, kwa sababu kwani wana manabii wakaona kuna sumu katika magoga yale. Lakini nabii wa Bwana akawaambia waweke ni waweke unga ndani yake. Asema kuleni kwa sababu ile sumu tena haikuwepo, kwa sababu walikuwa na knowledge na understanding kutoka kwa manabii Elisha na Elia. Kwa hiyo tuna pastor appreciation April 22nd. Mwezi wa 4 tarehe 22. Tunataka kuwaana hawa wachungaji wetu kwa kazi wanayoifanya. Kama nilivyosema kwamba nitawapatia wachungaji kutoka katika moyo wangu mimi Mungu, wanaowalisha knowledge and understanding. Lazima tuwaane wachungaji wetu. Iweke kwenye kalenda yako tarehe 22 mwezi wa 4. Mipango itapangwa tuweze kuona kwamba wanafaa. Katika Wathesalonike hatutaenda huko. Wa pili sura ya 5:12-13 inasema tuweze kuwaana watumishi wa Bwana walioko ndani mwetu wanaotulisha neno. Unajua wakati mwingine tunawe hatuwezi kufanya kwa sababu hatujui maandiko. Biblia inasema mwapotea kwa sababu hamjui maandiko. Kuna mambo mengine hatuyafanyi kwa sababu hatujui maandiko. Kama Bwana alisema hivyo, we have to do that. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Naona pastor ameshaondoka, alikuwa anasema na kitu kimoja cha kusema. Kwa hiyo tutaenda kuomba. Tuondoke. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wako Jehova. Sisi watoto wako Jehova tumekuwa mbele zako tukipokea kile ambacho Bwana umekinena kupitia mtumishi wako juu ya moyo wetu ulivyo mdanganyifu, ambapo hakuna mtu ambaye anaweza kujua ila wewe Bwana unaweza kujua. Chunguza mioyo yetu kama Daudi alivyosema, search my heart and let me know the wickedness in me. Baba, chunguza mioyo yetu tujue kutenda ni mapenzi yako Baba. Watoko tunapoondoka mahali hapa, tunahitaji ututangulie Bwana, utufunike kwa damu yako Yesu. Ututangulie Bwana, malaika zako wakapamoja nasi Bwana, kwa ajili ya utufaji na yako Bwana. Asante kwa ajili ya chakula, ukibariki kila mmoja atakayepokea kiweze kule